Zaidi wa Italiano husema, if you love something, let it go. If it comes back, it is yours. If it never does, then it was never meant to be yours. Ukipenda mtu sana na uone anataka kukuacha, muache aende. Akienda na akurudie, ujue alikuwa amekusudiwa na Mwenyezi Mungu kuwa wako.